Leo, co skwiał za zabudiała? Idio babas, Leo tajna wolno wolno mungu mama nini. Hatutu mda mda kutetezo, ni wajikuwa hapa, wansi sarani. Nini? Wale watu ambao nilio waota siku ile na niko kuambia ndio waliotoka kunichukua. Kwa kile utakuwa ni watu gani au mume wangu? Ninahisi kuwa hao watu watakuwa ni majini. Ni majini? Ndio. Kwa sababu wao walivyoniambia, wameniambia kuwa wao wanataka wanipeleke katika ulimwengu.